bana hiyo tujue ni aje leo tuone kama tukula bado kanyake ndio ah si ndio man leo tunaweza hata kula kanyama wewe tuko pamoja wa leo Mungu ametuone kanyama. Nyumba ni expensive. Na kwa nini nyumba zako ni expensive hivi? Kwa nini eh? Mimi nimechoka. Guy, simame hapa. 42k, hebu imagine. Hiyo hata madhezi kubali. Ah, hebu mpigie. I hope arashika simu yake. Aya, mimi. Ndio kutokea ida. Eh, poa. Kuna kitu kingine tunaweza fanya. Haya, sawa. Sawa, nitakupatia feedback. Haya. Hey, samahani kidogo. Nimesikia ni kama mmekuwa mkitafuta nyumba na mjapata. Wewe ni nani kwanza? Hey, mimi utapiga watu nyumba. Mimi ni kama agent TV. Wewe ni agent? Eh. Hey. Guy, akiweza tuwakolea tumetafuta nyumba sisi mwambie. Tumetafuta tumechoka. Eh, hey, huku bila agent mwezi pata nyumba. Alafu nyumba za huku si expensive. Eh, hey, ungetaka kama nyumba ya pesa ngapi? Ya kitu kama 12 to 15k. Eh. Hey. Oh, okay. Eh, kuna moja iko hapo. Najua na 9k. Ati 9k? Eh. Ah, wewe kwa serious. Wewe 9k aje? Eh, ni 9k na ni two bedroom. Uh-huh. Na iko na American kitchen na iko na washroom ndani na mahali pa kusugulia meno. 9k? Yes, 9k. Uko sure? Eh, niko very sure. Mbona utuchezi? Ah, hapana. Hii ni nyumba iko. Mbona tucheza? Iko nyumba iko. 9k. Yes, 9k. 9000. Umesikia mpaka American kitchen wewe. Ai, tutaona tukaone. Eh, iko. Eh, lakini ujue kuna kafi kadogo ka agent. Kafi. Ah, tutaongea. Hiyo ni sawa. 9k uko sure? Eh, iko. Ah, sawa, twende. Eh, sawa. Nifuateni. Eh, tumefika ni hapa. Ni hapa. Eh. Haya, twende. Karibuni. Ni huku. Hii ni two bedroom kweli? Eh, hii ni two bedroom. Usiangalie tu kwa udogo wake. Don't judge a book by its cover. India 9k. Oh yes. And client. Eh, hawa ni client. Ah, sawa. Wakaribishe ndani, wakaribishe. Oh, hawa ni wageni. Eh, kuja ma client. Yes. Eh. Welcome. As you can see, it's all I see. Yeah, say kuko na American kitchen. Karibu. Ah, bana, hii nyumba ni kubwa. This is the American kitchen. Hii nyumba ni kubwa. Rembo. Very nice. Sasa
Hiyo bedroom nyingine iko? Mnakaa pamoja? Hiyo bedroom nyingine kidogo. Okay. Kuja na hiyo bedroom nyingine. Hawa ndio my clients. Hawa ndio my clients. Busawa. Oh yeah, hii nyumba. Hii nyumba ni kubwa sana. Very big house. Hebu shika hapa. Nishikie nikuonyeshe kidogo. Kidogo tu. Lakini hiyo msiguze. Hiyo ndio mwenyewe. Mesikia na wewe. Unajua tunaweza kulipa rent. Hatuna aje.